Shoga yangu, vipi? Mbona yule dada anakuangalia sana? Sijui, kwani unamfahamu? Hapana, sijawahi hata kumuona. Au itakuwa anahitaji chapati? Ngoja kwanza nikamsikilize. Sawa. Vipi dadangu? Mbona unaniangalia sana? Kuna tatizo? Ama unahitaji chapati? Hapana dadangu. Kuna mtu tu nimekufananisha naye. Mtoto wako anauliza, baba mbona hutupendi? Mtoto wako anauliza, baba mbona hutujali? Mtoto wako anauliza, baba mbona hutupendi? Nimekuja kukusikiliza. Habari ya siku nyingi sana mkwe wangu. Naona mazingira huku Uswahilini yamekupendeza sana. By the way, jana nilikutana na kijana mkichako. Nikamweleza hali ya binti yangu inavyoendelea saa hizi. Bila shaka atakuwa alipuuzia. Ndio maana nikakufuata wewe, kichwa cha familia. Twiz, mwanangu Adela anaumwa sana. Na chanzo cha huo ugonjwa ni nyie. Hivyo basi, nahitaji mwanangu apone. Bila shaka umenielewa. Alafu labda nikukumbushe kitu kimoja. Usinichukulie kwa kuwa mimi mwanamke nina maziwa ndo ukanizalau sana. Mimi ni mbaya, nikichafukwa hata mnyama wa porini aoni ndani. Nakupa siku 3 mwanangu apone. Nadhani umenielewa. Zikipita siku 3 mwanangu hajapona, utaniita jina langu la utoto. Ngoja kwanza. Hivi mama, unanichukuliaje yani? Yaani pamoja na mambo yote ambayo umefanya, bado unapata ujasiri wa kunifuata huko mtaani alafu unaongea ize. Unajamini kitu gani wewe? Au kwa sababu umeona umeshirikiana na mtoto wako, umeweza kuchukua nyumba na kila kitu ambacho nilikuwa nacho, alafu nimekaa kimya ndio mnajua basi mnaweza mkanipeleka mnavyotaka nyie? Mama, usichokielewa, mimi ni mfano wa simba aliyojeruhiwa na wanyama wenzake katika mbuga, alibeba maumivu makali. Kwa hiyo usije ukanichukulia ize kama jinsi ambavyo unanionyesha hapa mbele yangu. Naweza nikabadilika muda wote nikawa mtu mbaya. Mama, msichukulie kawaida, kwa sababu mmeshazoea mnafanya kila kitu alafu nakaa kimya. Mimi naweza nikabadilika nikawa mbaya muda wote na nikaondoa maisha yako wewe na huyo mtoto wako. Usinichukulie kirahisi hivyo. Alafu mama, nilikuwa nakuheshimu sana, lakini kwa dharau ambazo unazionyesha hapa, usitegemee kabisa kuja kupata heshima kwangu. Toka mbele yangu. Mtu mzima ovyo.
Kwega rafiki yangu. Nimekutana na balaa. Unaona mzigo nilobeba? Kuna mtoto mmoja anaitwa Amanda. Yaani hii sio busha, huu ni mlima, maana hapa mwana ndani sivai unavyoniona. Yaani mimi na misuli muda wote, yani niko kama hivi kutembea hapa hata yani sipigi hatua aina yoyote. Mtoto kanikomesha. Yaani nateseka Kwega, nafanyaje? Mtoto mdogo yule. Kitoto kidogo kama kile ndio kikufanya hivyo? Mjumbe, nilikuwa nakuamini. Tanzania hii hakuna mjumbe rofa wa kuonewa kama hivyo. Mtoto mdogo kama yule wa kuweza kukuonea hivyo kweli? Yaani mimi unavyoniona hivi. Yaani sio kama yani kama ananiweza, ni mimi ni mtu hatari. Sema huyo unaona kafa. Yaani unaona nini? Kinauma, lakini unaona nani wabunge wa watu wa serikali nini kila kitu mimi wanakuja kwangu. Lakini yule mtoto bwana kaniweza. Yaani kikwetu kaniweza. Lakini yaani hapa nikipewa kwa mfano inatokea mtu bahati mbaya anakutunuku anakupa. Siwezi chochote. Hata hela nyeupe siwezi. Yaani nimepatikana kupata kwa jua ndio hii. Mia kwa hiyo nisaidie. Mjumbe, hichi ni kitu kidogo sana kwangu. Mimi nitakusaidia. Wewe kwa hiyo mlima unaweza kushusha mlima huu. Angalia Black Chozi anachukua Black Chozi. Wewe kwa hiyo mlima unaweza kushusha mlima mzito huu. Naumia mimi. Mjumbe, nimekwambia hivi, hichi ni kitu kidogo sana kwangu. Mimi nitakusaidia. Usivute hivyo Kwega bwana, utamtoa hapa ataonekana huyo Black Chozi. Yupo. Ipo kweli, ngoja. Zimerudi vile kama yaani mfumo wake wa zamani umerudi. Huyo ni mtoto mdogo sana kwangu mimi. Hiyo vita niachie mimi, nitawakomesha. Na nitawanyoosha kama njia ya reli. Niachie mimi, nimekwambia. Nitawashughulikia. Yaani mbona safi kabisa yani. Sasa hivi. Kwa mkata nikipewa sasa hivi sawa. Sawa mjumbe. Nimefanikiwa kumuona. Nimefika mpaka kijoni kwake anapozea chapati. Lakini mbona sioni kama ana maajabu yote ya kunizidi mimi? Ni binti wa kawaida. Haniingia hata roho. Mpaka najiuliza, hivi yule muuza maziwa amedata na nini kwa yule msichana? Sawa, unamwona wa kawaida, lakini huwezi jua historia ya watu huko nyuma. Usione watu wanaishi maisha ya kuvumiliana. Huwezi kujua huko nyuma walipitia mangapi. Kwa hiyo sio rahisi kuwatenganisha. Mimi nikimwangalia namuona kijana wa sasa kabisa ambaye anastahili kuishi maisha haya anayoishi mimi. Naila, mimi sijamkatia tamaa huyo kijana. Nitafanya juu chini ili niweze kuwa naye. Nampenda. Sawa shogangu, pambania kombe. Maana juhudi huzaa matunda. Asante shogangu kwa kunitia moyo. I can't imagine siku tupo kanisani. Musa maziwa amevaa suti, mimi nimevaa shera. Wewe ndugu wangu uko pembeni. Mungu nisaidie jamani. Kwa hilo hata usijali. Maana mimi nitakuwa ni kila kitu, maana nimekushikia shera. Kila kitu kimeenda hivi. Mungu anibariki. Shemeji, hivi umewezaje kuishi maisha huku mtaani? Kwa sababu ulikuwa na pesa zako na mpaka sasa hivi tunapozungumza hapa hauna chochote kile. Hivi umewezaje kumaintain hii hali? Kwa sababu kuna rafiki yangu fulani hivi anaishi hapo mtaa kati. Kuna kazi ambayo alikuwa amenitafutia. Lakini nikisema ni cheki ile kazi ambayo amenitafutia mimi, kiukweli siwezi kufanya. Yaani kazi ambayo ni ngumu, haiwezi kuvumilika kusema kweli. Remi, kila kitu ni kuchagua. Maisha yote mwanadamu anayoishi ni machaguzi. Hakuna kitu chepesi kwenye maisha. Ukiniuliza nimewezaje, unatakiwa usisahau kama mimi nilifeli.
Kufeli kwangu ndo kumenipa ujasiri wa mimi kuweza kupambana na maisha ambayo naishi sasa hivi. Kwa hiyo ni kuamua. Ukiona unahitaji kuanza mmoja, basi unatakiwa kutambua ya kwamba unatakiwa kuacha kufikiria watu wanakuonaje. Labda ulikuwa na wachumba, ulikuwa na watu ambao wanakufahamu kwamba wakiniona kwenye taswira ambayo sasa hivi naishi watanichukuliaje. Naona unaachana na hayo mawazo, unaamua kufocus na kufanya kitu ambacho unachokiweza, kwa sababu mwisho wa siku ukiwa na changamoto, ukilala njaa, ukikosa kodi, ni wewe na chumba chako. Kwa hiyo sehemu yoyote yenye uthubutu, hakuna kitu chochote ambacho kinashindikana. Mimi nimekuelewa kaka, lakini wewe huo uthubutu umeutoa wapi? Kwa sababu wewe ulikuwa ni mtu mzito, mtu ambaye mwenye maisha yako, lakini leo unaishi huku mtaani unauza maziwa, tena na kibasikeli kama hichi. Nimejitahidi kuvumilia, nimeshindwa kusema kweli. Na hata hivyo, kwenye kazi ambayo walinipatia, nimeshafukuzwa. Na sina matumaini tena kurudishwa kazini mpaka sasa hivi. Kwa hiyo sielewi nafanya kitu gani mpaka dakika hii. Pole sana kwa kuweza kufukuzwa kazini. Lakini kwa sasa hivi tunapaswa tuweze kuangalia unawezaje kuishi maisha ya sasa hivi na huko na kuelekea. Ukishindwa kumaintain na kuona kila kazi ni ngumu Remi, mwisho wa siku unaweza kuja kuishia kwenye wizi au shoga. Wewe ni mwanaume Remi, mtu ambaye alitakiwa awe kapagawa, kapoteza dira ya maisha ni mimi. Wewe maisha yako yalikuwa ni ya kawaida tu. Jambo lolote linalokuja mbele yako unatakiwa uweze kulikubali. Mimi nilikubali, nilikuwa na maisha mazuri, lakini nimepoteza kila kitu. Watu ambao walikuwa karibu, hata simu sasa hivi hawanipigi. Nilikubali ile hali, ndio maana unaona sasa hivi naweza kuendesha baskeli popote. I don't care watu watanionaje na nini. Kwa unatakiwa na wewe uige mifano yangu. Lazima uanze chini. Ukidondoka juu, lazima uanze kujipanga, ndo uanze kupanda. Ukitaka kumaintain hapo kaka, stress zitakuua. Kwa hiyo unanishauri kwamba nikubali kuanza moja? Yes, anza moja na ukubali kuanza na chochote. Na ufanye kazi yenye uhalali ambayo haitahatarisha maisha yako. Ili mradi tu mkono wako unaenda kinywani, unapata pesa halali. Inatosha. Mafanikio yanakuja baadaye, baada ya kujituma, matunda yake sasa ndio yanakuja kufanikiwa. Usitake kufanikiwa wakati hujatengeneza misingi. Sawa kaka, nitafanya kazi ushauri wako. Tena usisahau. Unaona mbuyu? Kiutazama ushakuwa mkubwa, unakuwa bonge la mti. Lakini unapoanza kuota unakuwa kama haya majani unayoona. Kama haya majani. Kwa hiyo jaribu kuiga tabia ya mbuyu. Unaanza kama hiko kimti kidogo, baada ya miaka na miaka huo mti mkubwa. Usitake kuwa mbuyu kabla hujaanzia chini kaka, utafeli. Sawa, nitajaribu. Baba. We binti we, hivi mtaao mnajifanya nyinyi mnajua sana hicho kitoto chako kiko wapi? Sasa nakwambia hivi, naomba ukae vizuri uongee na mwanao. Huu mtaa utakuja kuwashinda. Nitawafanya kitu kibaya, hutasahau mpaka unaingia kaburini. Maana yake kwanza imenibidi nisimame ndo nizungumze na wewe. Maana ningezungumza huku nimekaa tusingeelewana. Uelewane na nani? Uelewane na nani? Bibi, kwani wewe unatakaje? Maana nimekaa kimya siku zote hizo, unakuja unafanya vitimbwili vyako, nimekunyamazia tu. Unaona mimi fala Unaona mimi kama boya Unaniweze? Sikia bibi, tusipandeshani kisukari, unajua Kwani wewe unatakaje? Wewe unataka nini yani? We Mungu, we nani? Yaani kila kitu mtu anachokifanya hapa pakaje, wewe unataka nini? Wewe mwanangu kakufanya nini? Nisikilize tena kwa makini. Kama ushazoea kuchezea watu mtaani hapa ni hao. Mimi hii namba nyingine na kuheshimu. Ndio maana kama unaona tangia siku ya kwanza ulipofika hapa sikubuguzana kelele na wewe. Naomba uniache. Kama wewe ni namba nyingine, mimi namba 45. Unitishi na wala sibabaiki. 45 sio? Ndio.
Unatakaje? Utajua mwenyewe. Unauliza swali na wakati unalo. Nimekwambia hivi, mimi nitakukomesha pamoja na hicho kinyinginya chako. Unajifanya wewe jeuri sana. Unajifanya wewe na mdomo. Unajifanya wewe unajua kuongea kama nani wewe. Sasa kwa taarifa yako, nitakukomesha. Ndio utanijua mimi Bikwega au nani. Peleka huko bwana. Ovyo, kazi kutegemea chuma ulete tu. Una watoto hao wakusaidia upate kula. Ovyo, usitake nikufuru hapa. Kuharibiana siku tu wazee wengine bwana. Njenje, unajua umenikwaza sana. Yaani watu wako ambao unawaleta katika eneo langu, yameikuta matatizo makubwa sana. Unajua sasa mimi ndio rais wa hili eneo. Unakuja kuniletea watu ambao hawaeleweki. Unajua kilichonikuta mimi wewe? Unajua nilikuta kitu gani? Nimekutana na yule mtoto sio ndio wanamuita Amanda kale kadogodogo kale keupe kale katoto. Bwana kanifanya kitu cha hatari. Kanishusha busha. Mjumbe. Maneno gani unazungumza tena hapa? Yaani Amanda kutie wewe busha? Amanda ana uwezo gani wa kukutia wewe busha? Mbona msingizia yule mtoto? Watoto ni malaika mjumbe, ujue. Utalaanika. Hivi mimi nikamsingizia mtoto kwa sababu gani? Nakwambia yani kanikomesha, nimefika mimi nyumbani kwangu. Yaani mimi sijaweza kabisa kucheza mechi aina yoyote. Nilivyokuwa mzito, huwezi amini. Yaani mzigo ulinielemea ninavyokuambia mtoto. Kanikomesha soma siala. Na haya umeyataka wewe Njenje, nilikwambia. Kwa nini unaletea watu ambao hawaeleweki katika mtaa wangu? Bila mimi kuniambia mimi ndio rais wa hili eneo. Wewe una mamlaka gani kuleta watu hapa? Sawa mjumbe, mimi nimekuelewa. Jambo la kuleta watu hapa mtaani inawezekana kwamba nimefanya makosa, sijaja kukushirikisha. Lakini ile jambo la Amanda kukupa wewe busha, mjumbe, hebu tulifikirie kidogo. Mjumbe, unajua sisi wanaume, tusifichane tukatafuta visingizio. Wewe mjumbe, unajua una mamlaka makubwa sana katika hichi kitongoji, katika huu mtaa. Umeelewa sio? Hebu angalia mjumbe. Haujachukua mke wa mtu kweli? Au kuna kesi kidogo umesuluhisha ya ndoa, ukasema bwana mkeo alale hapa na akalala, mumeo labda amekasirika akakupa adhabu kidogo ili usiendelee kufanya vile vitu. Ni watu wachawi. Lakini ule mtoto ushawi kautoa wapi? Ushawi kautoa wapi mjumbe? Sikiza nikwambie, mimi nimezaliwa Ngende Mwanakuliwa. Unapajua Ngende? Si ushanielewa? Mimi ni mchawi kuliko unavyofikiria. Mimi sio masiala. Mimi sijaamua kesi eti kumchukua mtu. Hasa namlaza mwanamke wa mtu na kati mimi na mke wangu. Nachokwambia ni kweli. Mimi yule mtoto kanipa kitu. Nilikuwa yani huku kulikuwa kama unajua mpira ile tango master. Yaani kuna tango master anatembea naye. Mimi hapa. I say kwa kulivimba hivi. Yeye unauza maswali kama chizi. Kwa hiyo wewe unaona msipa anakuja akuvimba kulijaa. Napenda sana kula madafu mjumbe bwana. Ila sawa, mimi nimekuelewa. Nitaliweka sawa hilo, nitazungumza naye. Na kama huyu mtoto Amanda ana mambo ya kichawi, mjumbe, niachie mimi. Nitaongea na Twizi, tumpeleke ule mtoto kanisani, akatolewe yale mapepo, wakamtoe mavumba, ili tubaki na amani. Pole bwana. Pole sana. Wewe kulijaa. Mjumbe ulipatikana. Lakini sio kama kaniweza mimi yule. Pole bwana, na mjumbe unalalamika sana, kibusha tu kidogo unalalamika sana mjumbe. Yule mimi hajaniweza yule, mimi nakwambia yani yule pale. Naweza kumgeuza kifuu cha nazi, kibao cha nazi, na mkuna tu hivi. Na mkuna tu, napokuambia sasa. Baba. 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 Kweli wanaume. Mama, nimerudi. Karibu. Njoo sasa huko. Mungu wangu. Amanda! Mungu wangu mwanangu. Amanda mama. Amanda amka jamani. Mwanangu. Amanda. Amanda mama. Mungu mwanangu. Amanda amka basi. Amanda. Amanda. Amanda mtoto wangu. Amanda. Amanda.
next episode. Bora ugali mahade kwenye furaha kuliko maini tende kwenye majanga. Kuanza moja moja ni keri kuliko vioja na nyingi shari. Tadunduliza kidogo kidogo maisha yaende, nikiwa mawe sina msongo wala vipenjere. Baba yoyo mwenzio ndo nishakufa hivyo, na siwazi kwenda mbali na wewe, na kupenda hivyo hivyo. Bora ugali mahade kwenye furaha kuliko maini tende kwenye majanga. Vumilia kipenzi, yatapita matatizo, na kupenda lazizi. Tukikosa leo tutapata kesho. Vumilia kipenzi, yatapita matatizo, na kupenda lazizi. Tukikosa leo tutapata kesho.